بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo katika darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim tumefika katika suratu Al-Qiyamah. Suratu Al-Qiyamah ni katika sura za Makka. Sura hii imeshuka Makka na ni sura ya 75, iko katika juzuu ya 29 na ina aya 40. يقول الله تعالى، نسمع الله هل يكون متكوكا: لا أقسم بيوم القيامة، ninaapa kwa siku ya kiyama. La uqsimu biyawmi alqiyama, ninaapa kwa siku ya kiyama. Kwa hiyo la hapo ilipo ni mazidatu litakidi, imezidishwa kwa ajili ya kutilia mkazo hicho kiapo. Kwa hiyo si sawa kusema la uqsimu siapi, au mtu akaanza la, hapana, uqsimu ninaapa. Sio sawa. Sawa ni kusema ninaapa. La, hiyo imezidishwa hapo kwa ajili ya kutilia mkazo tu kile kiapo, na ni utaratibu katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na katika utaratibu wa lugha iko hivyo. Kwa mfano, Imru'ul Qais katika Waarabu wa zamani hao kabla ya Uislamu, kuna mtu akiitwa Imru'ul Qais, maneno yake ni hujja katika maneno ya Waarabu. Katika maneno anasema fala wa abik, yani naapa kwa baba yako. Fala wa abik ibnat al-amiri la yad'i al-qawm anni afiru. Kwa la pale ni zaida litakid. La uqsimu bi yawmi al-qiyamah, ninaapa kwa siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi al-lawwama, na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu mno. Lawwama kwa sigha ya mubalagha, na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu mno. Ninaapa kwa siku ya kiyama, siku ya kufufuliwa. Hiyo hahitaji maelezo, na imeitwa kiyama kwa sababu kutakuwa na kisimamo kirefu. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. siku tukosimama watu mbele za Allah, Mola wa viumbe. Ayahsabu al-insan, hivi anadhani mtu, alla najma'a 'idhama, hatutoikusanya mifupa yake. Ayahsabu al-insanu, hapa al-insanu nakusudiwa al-kafir المنكر للبعث. الكافر المنكر للبعث. insani hapa anakusudiwa mtu kafiri anayepinga kufufuliwa. Sasa hivi anadhania huyu mtu anayepinga kufufuliwa, alla najma'a 'idhama, hatutoikusanya mifupa yake. ayadhunnu almukaththibu bilba'th annana 'ajizuna 'an jam'i 'idhamihi wa ihya'ihi wa ba'thi. Hivi wadhani mwenye kukadhibisha kufufuliwa kwamba sisi tutashindwa kuikusanya mifupa yake na kuihuisha na kuifufua? Mifupa itakatika, itasagika yote.
lakini itakusanywa tena upya. Bala, kwa nini tutaikusanya? Kwa nini tutaikusanya? Bala, kwa nini tutaikusanya? Ay najma'uha, qadirina ala an nusawiya banana, hali ya kuwa ni wenye kuweza kuzifanya sawa tindi za vidole vyake. Qadirin, hali ya kuwa ni wenye kuweza an nusawiya, kuzifanya sawa banana, tindi za vidole vyake. Bala, kwa nini tutaikusanya? Qadirin, hali ya kuwa ni wenye kuweza ala an nusawiya, kuzifanya sawa banana, tindi za vidole vyake. Taswiyatul banan yuradu bihi itmamul khalq, wachilia mbali kukusanya mifupa, hizi tindi za vidole zitarudishwa kama zilivyokuwa, zifanywe sawa sawa. Wafikiria mambo ya mifupa mikubwa mikubwa, waona kama itatushinda. La, sisi tutaweza kuzifanya sawa tindi za vidole vikarudi sawa sawa. Wa yabqadirina ala an naj'ala asabi'a yadayhi wa rijlayhi shay'an wahida mustawiyan ka khuffi al-ba'ir ay fi ad-dunya. Sanajma'u 'idhamahu hatta sighara 'idhamihi najma'uha, tutakusanya mifupa yake mpaka ile mifupa midogo midogo tutaikusanya. Wanusawiha, na tutaifanya sawa. Wanu'iduhu basharan sawiyan kamila, na tutamrejesha hali ya kuwa ni mtu aliyekuwa amekamilika kama alivyokuwa hapo duniani. Bala qadirin ala an nusawiya banana, kwa nini tutaikusanya hali ya kuwa ni wenye kuweza kuzifanya sawa tindi za vidole vyake. Bal yuridu al-insan, lakini anataka mtu kafir, yani bal yuridu al-insanu, bali anataka mtu kafir, liyafjura amamahu, kuikanusha siku iliyo mbele yake. Liyafjura amamahu, kuikanusha siku iliyo mbele yake. Yasalu, anauliza, ayyana yaumul qiyama, ni lini siku ya kiyama? Anauliza lakini kwa njia ya sukhriya wa takdhib. Sikuuliza utaka kujua ili ajiandae na siku ya kiyama, na aulize hicho kiyama lini. Mwasema kiyama, mbona akiji? Yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza ni lini siku ya kiyama. Fa idha bariqa albasar, pindi litakapotahayari jicho, tutakapodangana. Fa idha bariqa tahayyara, takapotahayari jicho, kwa maana litakapodangana jicho. Wa shakhas, na likafadhaika likakodoka, fadhaan, kwa fadhaa, inakusudiwa jicho la kafir anayekanusha kiyama, kama anavyosema Allah, waqtaraba alwa'du alhaq, na ikakaribia miadi ya haki. Waqtaraba alwa'du alhaq, na imekaribia miadi ya haki. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, kwa macho ya waliokufuru yatakodoka. Fa idha bariqa albasar, pindi litakapotahayari jicho. Wa khasafa alqamaru, na ukapatwa mwezi. Katika mambo yatakayotokea siku ya kiyama, mwezi utapatwa, kwa maana dhahaba dawuhu wa adlam, mwangaza wake utatoweka na utafanya giza. Wa jumia ash-shamsu wal qamar, na likakusanywa jua na mwezi. Hapa duniani haiwezekani, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, haiwezekani jua, haitakikani kwa jua kulidiriki mwezi. Jua haiwezi kulikuta mwezi, kila moja na wakati wake na njia yake kwa hapa duniani. Lakini siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha kwamba mfumo wa kilimwengu umeisha, mfumo wa kilimwengu umeshakuisha, mazingira ni mengine. Kwa jua litakunjwa kunjwa kama ilivyokunjwa idha shamsu kuwirat, kadhalika mwezi utaondoshwa nuru yake,
alafu vitakusanywa pamoja. Wajumia ash-shamsu wal qamar, na likakusanywa jua na mwezi vikawa pamoja. Sasa watu watashuhudia vituko hivi siku ya kiyama na vishindo vyake. Yaqulu al-insanu, atasema mtu yaumaidhin, siku hiyo. Yaqulu al-insanu yaumaidhin, atasema mtu siku hiyo, aina al-mafar, ni wapi mahali pa kukimbia. Aina al-mafar, ni wapi mahali pa kukimbilia. Tukimbie twende wapi sisi? Kwa sababu atakukimbia, lakini kuna mahali pa kukimbia kweli, kumkimbia Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu kwamba hakuna. Kalla, hapana pa kukimbilia. Kalla, hapana pa kukimbilia. La wazar, hapana pa kutegemea. Kalla, hapana pa kukimbilia. La wazar, hapana pa kutegemea. La malja taltaji ilayhi wala mahrab. Waweza kusema kalla, hapana, sivyo hivyo, lakini hapo itakuwa kwa maana ya na kanusho ile ilitangulia. Hapana pa kukimbilia, wala la wazar, hapana pa kutegemea. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar, ni kwa Mola wako tu siku hiyo mahali pa kutulizana. La ila ghairihi, watu wote watakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbika, ni kwa Mola wako tu, kwa sababu kuna takdimu hapo lilqasri, والتقديم للقصر, kwa Mola wako tu, hauna sehemu nyingine. Ila rabbika, ni kwa Mola wako tu, yawmaidhin, siku hiyo, almustaqar, kutulizana. Unaweza kutafsiri hivyo pia, kwa maana ukaifanya ni masdaru mimi lilistiqrar, au ukaifanya ni ismu makan, mahali pa kukimbilia. Kalla la wazar, ila rabbika yawmaidhin almustaqar, ni kwa Mola wako tu siku hiyo mahali pa kutulizana. Yunabba'u al-insanu bima qaddama wa akhar, ataelezwa mtu siku hiyo. Yunabba'u al-insanu yawmaidhin, ataelezwa mtu siku hiyo, bima qaddama wa akhar, yale aliyotanguliza na yale aliyochelewesha. Yale aliyotanguliza na yale aliyochelewesha, katika kheri na shari, aliyofanya katika kheri na aliyofanya katika shari, aliyoyaacha katika kheri na aliyoyaacha katika shari, yote ataelezwa mtu. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Bali al-insanu ala nafsihi basira, bali mtu juu ya nafsi yake ni mtambuzi mno. Bali al-insanu ala nafsihi, bali mtu juu ya nafsi yake basira, ni mtambuzi mno, anajijua yeye mwenyewe. Kwa yale atakayoelezwa atathibitishiwa tu, lakini ajua yeye mwenyewe, kila kitu kitambainikia kwamba mimi kweli nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Atakumbushwa yote na atakumbuka. Walau alqa ma'adhira, na ajapotoa nyudhuru zake hatakubaliwa. Na ajapotoa nyudhuru zake hatakubaliwa, ni hata akitoa nyudhuru zake hatakubaliwa. Walau alqa ma'adhira, siku ya kiyama watu watatoa nyudhuru, wakufari pia watataka kutoa udhuru. Ya'tadhiruna yawm al-qiyama وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Tukajudhuru zao tukazitoa siku ya kiyama, watasema ye Mola wetu, hakika sisi tuliwatii mabwana zetu, tuliwatii mabwana zetu na wakubwa zetu, wakatupoteza njia ya haki. Sio sisi tuliona kwamba hao wako sawa, tukawasikiliza, kumbe wao wamepotea. Kadhalika Allah asema qalu wa hum fiha yahtasimun tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wama adallana illa almujrimun. Hawakutupoteza isipokuwa watu waovu ya Rabbi. Kadhalika wanasema tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun. Kwa hiyo watu watakuwa wanatoa nyudhuru, pengine zitawasaidia nyudhuru zao. Pengine wasema rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, Mola wetu umeghilibu juu yetu, umezidi juu yetu uovu wetu. Wa kunna qauman dhalin,
rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, mola wetu tutoe katika huo moto, hatutarudia tena, na tukirudia sisi basi sisi ni madhalim. Siku ya kiyama watatoa nyudhuru zao, lakini anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum, siku hiyo ya kiyama ni siku ambayo haitawanufaisha madhalim nyudhuru zao, hazitawanufaisha nyudhuru zao. Kwa hiyo walau alqa ma'adhira, na ajapotoa nyudhuru zake hatakubaliwa. Hakubaliwi. Vipi akubaliwe na ujumbe ushakuja? la tuharrik bihi lisanak, jumla hii au maneno haya yameingia kati ya habari nyingine mpya. la tuharrik bihi lisanak, usiutikise ulimi wako kwa hiyo Qur'an, litajala bihi, ili uisome kwa haraka. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiletewa Qur'ani na Jibrili, akifundishwa na Jibrili, akisomewa Qur'ani, basi alikuwa anakupia kusoma kabla hajamaliza, tayari kuchukua pale, anakariri, ataka kuhifadhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza, wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, alikatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala asifanye haraka kusoma Qur'ani. Kwa hiyo anaambiwa la tuharrik bihi lisanak, usiutikise ulimi wako kwa hiyo Qur'ani, litajala bihi, ili uisome kwa haraka. inna alaina jam'ahu, hakika ni juu yetu sisi kuikusanya hiyo Qur'ani, wa Qur'ana, na kuisomesha. Sisi ndio tutakuikusanya katika moyo wako na tutakusomesha wewe katika ulimi wako. inna alaina, hakika ni juu yetu sisi, jam'ahu, kuikusanya hiyo Qur'ani, wa Qur'anahu, na kuisomesha. Kwa Qur'an ni masdar yaqra bimaana alqiraa. fa idha qara'nahu, basi tukisoma, fattabi' Qur'ana, fuatishia kusoma kwake. fattabi' Qur'ana, kwa maana wewe istami' liqira'atihi wa ansit lahu thumma qra'ahu kama aqra'aka iyyahu. Kisikilize kwanza Qur'an, kisikilize kisomo, nyamaza, kisha je usome kama alivyokusomea. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu sisi ubainifu wake. Ubainifu ni juu yetu, tutakufahamisha hapa maana yake ni hivi, hapa maana yake ni hivi, usiwe na shida wewe. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu sisi ubainifu wake. Kwa hiyo maneno haya yalikuwa yameingia kati na yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuelezea, karudia tena kuelezea habari za wenye kukadhibisha kufufuliwa, na kaanza kutaja habari za kiyama, kisha zikafuatia habari za mauti. Sema kalla, hapana, sivyo hivyo. Bal tuhibbuna al-ajila, bali nyinyi mnaipenda dunia. Dunia imeitwa al-ajila. Kalla bal tuhibbuna al-ajila, hapana, sivyo hivyo, bali nyinyi mnaipenda dunia, mnapenda sana mambo ya kidunia. Watadharuna al-akhirah, na mnaiacha akhirah, na mnaiacha akhirah. Watadharuna al-akhirah, na mnaiacha akhirah, mnaipuuza, mtaki kufanya amali kwa ajili ya akhirah. Wujuhu yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo ni zenye kung'ara. Wujuhu yawma idhin, nyuso siku hiyo, nadhiratun, ni zenye kung'ara, ay mushriqatun. Yuqalu nadhara alwajhu nadharatan ay hasad, wa nadhara Allah wajhahu ja'alahu mushriqa, uso utakuwa unatoa nuru. Kuna nyuso zitakuwa hivyo siku ya kiyama. ila rabbiha nadhiratun, ila rabbiha nadhira, ni zenye kumuona Mola wake. ila rabbiha nadhiratun, ni zenye kumuona Mola wake.
Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu waumini siku ya kiyama kwa kumuona yeye subhanahu. Waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala na nyuso zao zitatia nuru na furaha kwa sababu ya kumuona Allah jalla wa ala. Watamuona Allah subhanahu, na imetaadishwa nadhara kwa ila. Inapokuja kutaadishwa nadhara kwa ila inafidisha kwa yana ya kuona. Na takdimu hapa al-ma'muli inafahamisha ihtimam, kutilia umuhimu tu, na sio qasr kwamba watu hawataona kitu kingine isipokuwa Allah tu. La, hii imefanywa takdimu kwa maana ya al-ihtimam. Pia waliriayati al-fasila, kuchunga fasila. Wa wujuhu yawmaidhin basira, na nyuso nyingine siku hiyo ni zenye kujikunja. Ay kaliha, basiratu kalihatu, zenye kujikunja. Nyuso zitakuwa zimejikunja, zimebadilika rangi. Wa wujuhu yawmaidhin basira, na nyuso nyingine siku hiyo ni zenye kujikunja. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zina yaqini kufanyiwa balaa kubwa. Tadhunnu, zina yaqini, tuqinu. Kwa dhanna hapa kwa maana ya ilmu au ya yaqini. Kama kuja wara almujrimuna an-nar fadhannu annahum muwaqi'uha, watu waovu watauona moto na watauona watu waovu moto na watayaqini kwamba wao ni wenye kuuingia. Dhanna bali ayuf'ala biha faqira, kufanyiwa balaa kubwa. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zitayaqini au zinayaqini kufanyiwa balaa kubwa, kwamba kuna balaa kubwa litakuja kuwashukia wao, kwamba hali ilivyo leo hapa kuna mambo mazito yatatufikia sisi. Jambo kubwa mtu kumshukuru sana Allah, kumhimidi Allah sana kila wakati, kukujalia wewe Muislamu bila ya malipo yoyote. Umejikuta tu umezaliwa katika Uislamu, au umejikuta umeukubali Uislamu, ukatoka kule ulikokuwa ukaingia katika Uislamu. Wa illa kuna watu wana akili nyingi na maarifa mengi, lakini hawakuipata neema hii, wakaishi kwenye ukafiri. Matokeo yake watakwenda motoni milele na hawana udhuru. Sasa wewe angalia, ulimfanyia nini Allah kwa jambo kubwa mno mpaka kukujalia wewe Muislamu? Kwani neema ambayo atakiwa Muislamu aitazame sana na muhimidi sana Allah subhanahu wa ta'ala, na uichunge neema hiyo kwa kuyafanya yale ambayo atamridhisha Allah na ni salama kwa nafsi yako huko akhira. Wa ila huna sababu yoyote. Ukiangalia pengine majirani zako, jamaa zako wengine wana akili, wana maarifa, wana hivi, lakini si Waislamu, wala ukimweleza jambo la Uislamu hakuelewi kabisa, na hatima yake pia anakufa katika usiokuwa Uislamu. Yoyote atakayekufa hali ya kuwa si Muislamu atakuwa ni minal khasirin, ni katika waliopata hasara huko akhira. Hilo watu walifahamu. Kwa kama ana mali, ana elimu, ana vyeti vingi, vyote vitamsaidia hivyo vyote kwa hapa duniani tu. Kalla kwa haki, kalla kwa haki. Idha balaghat at-taraqi, hizi kalla inazingatia siyaki itakavyokuja. Mara nyingine inakuja kubatilisha, hapana sivyo hivyo. Kalla na wakome, tegemea siyaki. La illa miyanta, asipokoma, hiyo tegemea na siyaki ilivyo. Kalla kwa haki. Idha balaghat at-taraqiyah, idha balaghat at-taraqi, pindi itakapofika roho katika mifupa ya kifua. Idha balaghat at-taraqi, yani tarqwa, ni jamu ya tarqwa. Taraqi ni mifupa ya kifua, mitulinga. Idham aali sadri almuktanifatu lil'unqi, mishipa au mifupa iliyoko katika sehemu ya juu ya kifua ambayo imezunguka shingo. Wa hiya mawdhu al-hashra jamani. Kwa hiyo roho sasa ishakaa hapa,
katika gharghara. Dunia ndio hiyo tena, bado upo wayaona ya duniani, na huko akhira ndio iko mbele yako. Sasa kila mmoja atapitia hali hiyo sote sisi tulikuwa hapa, atafika katika gharghara, roho itakuwa imeshamkaa hapa. Ni wakati tu ukifika, kila mmoja atakumbuka, siku hiyo tuliambiwa msikitini, tulisoma kwenye Qur'an kwamba roho itafika katika taraqi, mifupa ya kifua. Ndio hii leo sasa, wakati wa gharghara ule. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir, Allah subhanahu wa ta'ala hukubali toba ya mtu muda wa kuwa hajafikia katika gharghara, roho haijafika katika mifupa ya kifua. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha balaghat at-taraqi wa qila man raq, pili itakapofika roho katika mifupa ya kifua na pakaulizwa ni nani tabibu hodari, ni nani tabibu hodari wa kufanya ruqya, nani raqib yurqihi au yarqihi, atakayemfanyia ruqya, mimma nazala bihi, kwa yale yaliyomshukia. Laja'u ila arraqi baada ajz al-atibba, watu watakimbilia kwa wale wenye kufanya ruqya baada ya kuwa madaktari washashindwa. Basi tutafute shehe aje msomee huyu, wakati mambo yote huko yameshashindikana. Wataulizwa ni nani tabibu hodari. Wadhanna annahu alfiraq, na akayaqini mtu kuwa huko ndiko kufarikiana na dunia. Wadhanna annahu alfiraq, na atayaqini mtu kwamba huko ndiko kufarikiana na dunia. Yani pale yaqini inakuja kwamba hawa wahangaika bure, mimi hapa sirudi tena. Yule ambaye amefikwa na hali, ndugu zako kwenda huku watoka huku, leta oksijeni, leta hivi, kamwite daktari haraka, mweke drip, mweke hivi, hamleta. Basi watu wanahangaika, hawa waingia watoka, wengine kana daktari huku, wazungumza naye itakuwaje, na watu wanakupigania. Lakini kwa hali uliyofika mwenyewe unayaqini kwamba mimi sirudi tena duniani. Mtu anadhani, anayaqini ya kwamba huku ndiko kufarikiana na dunia, firaqu dunya wa kulli mahbubin ilayhi, na kufarikiana kile unachokipenda, min al-ahli walwaladi walmali waljahi, kufarikiana ahli zako, mali yako, watoto, cheo, nafasi ulionao. Tena wale watu ofisini kwenu watafurahi, kwa sababu pengine kuna mtu alikuwa anakashika nafasi yako, lakini wewe hujafa. Ukifa atapanda cheo yeye, kwa alhamdulillah, sasa nimepata nafasi, kwa sababu basi alifariki. Kwa kwake ni furaha, kwa sababu masaibu qaumin inda qaumin fawaid, masaibu ya watu wengine kwa watu wengine ni faida. Kwa kufa wewe ili watu wengine wapate faida. Watoto watarithi mali yako, na watu watamrithi mke wako, kwa maana watamuoa na vingine. Firaqun laysa yushbihuhu firaqun faqad inqata'a ar-raja'u 'an at-talaqi, kama alivyosema msemaji mmoja. Firaqun la yushbihuhu firaqun, huku ni kutengana ambako hakufanana na kutengana kwingine. Ukienda hurudi shekh, illa katika hiyo siku ambayo imepanga Allah subhanahu wa ta'ala, na ukirudi hutayakuta haya yaliyokuwa hapa. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Kwa kuna mambo hayo ni amali zenu, hayo ni matendo yenu, tunayadhibiti kwa ajili yenu. Kwa atakayekuta khairi basi na muhimidi Allah, atakayekuta kinyume na hivyo asimlaumu isipokuwa ilaumu nafsi yake. Lakini firaqun la yushbihu firaqu qad inqata'a ar-raja'u 'an at-talaqi. Kwa hiyo wadhanna annahu al-firaq, na akayakini kwamba huko ndiko kufarikiana na dunia, tafarikiana kila kitu anachokipenda. Wadhalika hina ayana malaikata al-maut, na hilo linapatikana wakati ukishamuona yule malakul maut. Ndio huyu, yule mzee tuliambiwa ndio huyu, kumbe yule bwana yule ndio huyu. Atakutokea na utamjua kwamba ndio huyu, hakuna tambua huyu sasa ndio yule malakul maut, kaja fanya kazi yake.
itachukua roho yako itarudi kwa Mola wake. Waltaffati saqu bisaqi, na ukagandana muundi na muundi. Waltaffati saqu bisaq, na ukagandana muundi na muundi, ikawa mtu anasugua miguu yake kwa maana anapaparika kwa ajili ya kutoka roho yake, kwa maana kwamba adhahabu biruhi ila mariha liyuhkama fiha wa yujziha wa fihi tahdidu lilkafir bima sayulaqi min rabbih. Ni hali ngumu. Makafiri wanachukia kukutana na Mola wao kwa sababu hawana walichokitanguliza. Wa innal kafira idha hudhira bushira bi'adhabillahi wa 'uqubatihi, na kafiri anapokuwa amehudhuriwa na mauti hupewa bishara ya adhabu ya Allah. Falaysa shay'un akrahu ilayhi mimma amama, hakuna kitu kinachochukiza zaidi kuliko kile kilichokuwa mbele yake. Kwa fakariha liqaa Allah wa kariha Allah liqaahu, yeye anachukia kukutana na Allah na Allah anachukia kukutana na yeye. Alhadith inda shaykhain rajahu al-Bukhari wa Muslim. Ila rabbik, ni kwa Mola wako tu, yauma idhin, siku hiyo, almasaq, mahali pa kupelekwa. Hakuna mahali pengine utakapopelekwa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbika yauma idhin almasaq, ni kwa Mola wako tu siku hiyo mahali pa kupelekwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waambie, hakika mauti ambao ninyi mnayakimbia ni yenye kukutana na nyinyi, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa mambo ya ghaib na mambo ya dhahir, atawaeleza kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo mtarejeshwa kwa Allah. Hatta idha jaa ahadakumul maut, mpaka atakapomjia mmoja wenu mauti, fatawaffatuhu rusuluna, watamfisha yeye wajumbe wetu, wa hum la yufarritun, wao hawazembei, hawapotezi hata muda mdogo. Thumma ruddu ila Allahi maulahum alhaq, kwa mahali pa kurejeshwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watarejeshwa kwa Allah mola wao wa haki. Haya, fala saddaqa wala salla, na yeye hakusadiki Qur'ani wala hakuswali. Fala saddaqa, na yeye hakuisadikisha Qur'an, wala salla, wala hakuswali. Alijiona mjanja hapa duniani walakin kadhaba wa tawalla, lakin alikadhibisha na akaipa nyongo. Walakin kadhaba wa tawalla, lakin alikadhibisha na akaipa nyongo. Akaipa nyongo Qur'ani, akampa nyongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipa nyongo haki, kwa maana akaikataa na akaipuuza. Thumma dhahaba ila ahlihi, kisha akawa anakwenda kwa jamaa zake. Yatamatta, hali ya kuwa anaringa. Yatamatta, hali ya kuwa anaringa. Yatabakhtar mukhtalan fakhura, anakwenda kwa majivuno kabisa na kujifakharisha kwamba yeye ni mtu kisawasawa. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, au pia fakihin. Sisi tunasoma kwa Hafs wa qira'a Asim bila mad, sio fakihin. Na wanapogeuka kwenda kwa ahli zao, wanageuka hali ya kuwa ni wenye kujifakharisha. Kwa hiyo yatamatta, hali ya kuwa anaringa. Lakini ataambiwa aula lak fa aula, ole wako we kafiri, tena ole wako. Thumma aula lak fa aula, kisha ole wako we kafiri, tena ole wako. Lakini pia imetafsiriwa kwa Kiswahili, unaweza kusema aula lak, limekurubia kwako lile usilolipenda. Fa aula, na hilo ndilo stahiki, na hilo ndio stahiki yako. Aula lak, limekurubia usilolipenda. Fa aula, na hilo ndio stahiki yako. Thumma aula lak, kisha limekurubia usilolipenda. Fa aula, na hilo ndio stahiki yako. Sawa? Kwa hiyo unaweza kusema aula lak,
فأولى فمانا ويل لك مرة بعد أخرى ole wako wewe kafiri tena ole wako unaweza kusema hivyo kwa hiyo faula ni taakidi ile thumma aula laka faula kisha ole wako tena ole wako umeelewa lakini unaweza kusema limekurubia aula lak limekurubia kwako usilolipenda faula na hilo ndio haki ndio unalostahili upendi wewe kufa sasa wafa na kuna adhabu ndio stahiki yako sawa utachagua tafsiri ipi hapo ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama hivi wadhani mtu ayahsabu al-insanu hivi wadhani mtu an yutraka suda ayahsabu al-insanu an yutraka suda hivi wadhani mtu kuwa ataachwa bure hivi wadhani mtu ataachwa bure ataachwa bure tu yani la yu'mar wala yunha wala yuhasab wala yuaqab hata amrishwa hata katazwa hata hisabiwa hata adhibiwa wala yujza fi amalihi wala hatalipwa katika amali yake yani aishi tu anavyotaka yeye hivyo tunadhania kwamba jambo litakuwa hilo alam yakun nutfatan min mani yumna kwani hakuwa ni tone la manii linalomiminwa alam yakun hivi hakuwa nutfatan ni tone min mani la manii yumna linalomiminwa ay yuraqu wa yusabbu fi rahim linalomiminwa katika mafuko ya uzazi min bayaniya pale thumma kana alaqa kisha yakawa ni pande la damu hayo manii fa khalaqa fasawwa Allah akamuumba na akamfanya sawa fa khalaqa fasawwa Allah akamuumba na akamfanya sawa fa khalaqna al-alaqata mudghah tukaumba kile kipande cha damu tukakifanya kuwa ni kipande cha nyama faja'ala minhu az-zawjayn akajalia kutokana na manii hayo aina mbili faja'ala minhu akajalia kutokana na manii hayo az-zawjayn aina mbili adh-dhakara wal-untha mume na mke Allah subhanahu wa ta'ala akaumba kutokana na manii az-zawjayn ay naw'ain aina mbili adh-dhakara wal-untha ni badali ya az-zawjayn au atf bayan alaysa dhalika hivi hakuwa huyo muumba alaysa dhalika hivi hakuwa huyo aliyeumba biqadirin ala an yuhyiya al-mauta ni mwenye kuweza kuwafufua wafu ikiwa ameumba kutoka kwenye hali hiyo mpaka ukatoka kama mwanadamu basharan kamila ukaja hali ya kuwa ni mwanadamu aliyekamilika ukawa uko sawa watembea atatamatta unajifakharisha na ukidunda katika ardhi watamshi ala al-ardhi maraha watembea katika ardhi ukiwa unadunda kabisa lakini ulitokea kuwa ni tone la manii kisha ukaja alaka kisha mudghah akakuumba ukatokea ulivyokuwa je aliyekufanya hivyo hawezi kukurejesha tena alaysa dhalik hivi hakuwa huyo muumba biqadirin ni mwenye kuweza ala yuhyi al-mauta kuwafufua wafu bala Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuweza katika hilo subhanaka bala kutakasika na makosa ni kwako ya Allah kwa nini wewe unaweza kila kitu za'ama alladhina kafaru wala yub'athu wamedai wale ambao wamekufuru kwamba hawatafufuliwa qul bala waambie kwa nini mtafufuliwa wa rabbi na hapa kwa Mola wangu la tub'athun wallahi mtafufuliwa thumma la tunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir kisha mtaelezwa yale mliyoyatenda na hayo kwa Allah ni mepesi sana